kwa muda wa mwaka moja saa hii na nusu umekuwa ukisunguka taifa nzima ukiwaambia wa Kenya kwamba umeajiri walimu takriban 1046. 1046 ama 56. Juzi tumeona tume ya kuajiri walimu pale kotini wakiwasilisha stakabadhi za kupinga ile kesi ya ambayo iliwasilishwa na walimu wasalendo hapa, kwamba walimu hawa ama wasalendo hawa si walimu na hawachukuliwi kama wafanyikazi wa tume ya kuajiri walimu. Rais umesema umeajiri walimu 1056. Tume ya kuajiri walimu inapinga yale ambayo umetangaza kama rais. Nani mkweli kati yenu? Nani? Kwa nini tu? Kwani serikali yako ina midomo miwili? Kwa nini? Nani mkweli? Nani mwenye anastahili kuajiri walimu? Which other term do you want us or do you want the court to use to justify what it has said it is an illegality? That is one. Number two, presently we had a government official saying that now that the JSS teachers are on the streets, they have a backup. And they are saying that it is a government policy for us to stay in internship for 2 years. I also want to go back to the same government official and tell him that he should also tell the MPs to wait for 2 years also before they start dishing the permanent and pensionable letters to their relatives, to their friends, and those acquaintances that they know.